wana divers. Ina ni mwatu wa kitu ya lu. A diver from Bomet. Tulitumwa na national disaster. Tukaidiane tutue hili mbili wenye wameingia kwa hivu. Na tuko na matumaini tutatoa. Kwa machina mina itua Kenneth Rotich. Tumetumwa na tuko na uhakika tutatoa. Tutomua hivi mbili. Alafu tunasaidiana na jamii. Asante sana. Kwa machina ni Cosmas Grill. Matumwa na Bomet. Tumesaidiana tu.